watumishi hawa wana mambo yao ambayo yanahitaji kupewa nafasi ya kusikilizwa. Wakati mwingine yako baadhi ya mambo yawezekana hatuna uwezo wa kuyatatua wakati huo huo, lakini akipata nafasi ya kukutana na kiongozi wake, akaeleza, akasikilizwa, angalau kidogo anaweza kushusha maumivu alionayo juu ya jambo hilo. Kwa hiyo naomba tufungue milango kwa wafanyakazi na watumishi, tufikike wakati wote. Wanapokuwa na jambo lao lolote, watufikie sisi viongozi, watuambie masuala yao, watushirikishe, tuwashauri katika kuyatatua. Lakini yale ambayo hatuwezi kuyatatua, tuwaambie mpango wetu ni yapi katika kuhakikisha kwamba tunayashughulikia. Mtumishi na mfanyakazi anayepewa nafasi ya kusikilizwa anajihisi kwamba ana amani, anajihisi kwamba ana mchango katika taasisi, lakini anajihisi kwamba ni mtu ambao maoni yake yanasikilizwa. Tofauti na hapo, tusipotoa nafasi ya kusikiliza watumishi na wafanyakazi, watumishi wetu watajisikika kwamba hawasikilizwi katika taasisi zao, hawana mchango wowote wa kutoa katika taasisi, lakini wakati mwingine inavunja moyo katika utendaji wao wa kazi. Tutambue kwamba wafanyakazi ni muhimili na nguzo muhimu katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya serikali. Mafanikio yote ambayo tumeyapata katika utekelezaji wa majukumu ya kutoa utumishi kwa wananchi wenzetu ambao tunawahudumia yanategemea sana wafanyakazi hawa na watumishi hawa. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuweza kuona kwamba kila mfanyakazi katika taasisi tumuone kama ni kiongozi, lakini kila mfanyakazi katika taasisi tuone kwamba ana mchango mkubwa kwa maendeleo ya taasisi husika, ana mchango mkubwa katika kuwaletea maendeleo wananchi, na ana mchango mkubwa katika ustawi wa taifa letu. Haijalishi cheo cha mfanyakazi huyo, awe mlinzi ambaye pia anatufungulia geti letu wakati tunakwenda pale ofisini, mchango wake ni mkubwa sana, ni lazima uthaminiwe. Ukitaka kujua thamani yake, siku asiwepo pale getini, alafu hiyo kazi ya kufungua geti uifanye wewe. Kila unapoingia pale uteremke kwenye gari, ufungue geti, utoke ufunge, ndio utajua umuhimu wake. Awe katibu muktasi ambaye kazi yake ni kutuandalia taarifa zetu mbalimbali, ana mchango mkubwa katika taasisi hiyo. Ukitaka kujua umuhimu wake, siku asiwepo kwenye hiyo nafasi yake, alafu kazi ya kuchapa taarifa zako iwe ni za kwako wewe mwenyewe, ndipo utajua umuhimu wa huyo katibu muktasi. Lakini awe mtunza kumbukumbu, ana umuhimu mkubwa katika maendeleo ya taasisi na katika kuwatumikia wananchi wenzetu. Ukitaka kujua umuhimu wake, siku mtunza kumbukumbu huyo asiwepo katika ofisi yake, alafu wewe sasa unayejifanya ndo kiongozi kuliko wengine, ufanye kazi ya kwenda kutafuta mafaili yanapopatikana, ufanye kazi ya kutafuta kumbukumbu namba, ufanye kazi ya kupokea barua na kuziweka kwenye mafaili, hapo ndio utajua umuhimu wa mtunza kumbukumbu. Kweni waombe sana waajiri, twendeni tuwatendee haki watumishi na wafanyakazi wote katika taasisi bila ubaguzi wowote, bila kujali cheo chake, awe ana cheo kidogo au ana cheo kikubwa, lakini awe ameajiriwa mwaka huu au ana miaka mingi katika ofisi hiyo. Kila mmoja ana haki sawa, kila mmoja ana mchango, na twendeni tusimamie haki katika kuwatendea watumishi hawa. Mheshimiwa Rais ni mama, amewatambua watumishi hawa, amejaribu kujaboresha mambo mengi sana kwa kipindi kirefu.